beast. I want. Ah, my bro. Hey, Radha. Kapo. Magaribi. Goda mgoze. Yawarasta. Yawara. Na usiniumize manze vidole. So umeka machuma manze kwa vidole. Hii uliokota wapi? Hii uliokota... Aliokota kwa mtoni. Hiyo si uliokota ulitemu. Ulikuwa naenda kuchembo uliokota hiyo staff. Hei, nilikuwa na chemba si... Kwa huu chembangi wewe. Hei, wata hii. Ulisikia wapi, ujama chembangi. Huu yuwe naka... Lakini uko poa bro. Magaidi wawili. Hei, najua masimu zinda kuenda. Masimu mnapanga kuiba. Masimu mnapanga kuiba. Wewe sabu nyumekaa hivi kofi. Siweke tu hivu kaya good boy. Wani ukikaa hivu hii ni mbaya. Wewe wacha, mimi usinite, wewe usijaribu kuniita buda. Wewe ulisikia mwanaume kutolewa kofia buda. Usijaribu kuniita buda. Mimi ni buda yako. Mimi ni buda yako. Wewe ni buda nani? Mimi si baba yako bana. Tafuta buda yako bana tena na mimi. Wewe na hiyo guide yako itakusaidia. Sasa inaje nikuibia? Wewe usijaribu kuniingizia. Umebeba bangi yapi? Unaenda kuvuta bangi yapi? Okay, kijana mzuri tu usome tuende university. Atunda kuweka kawa chini univutie. Unataka kuweka kawa chini univutie. Unaona kungu bana. Weka hiyo kawa chini. Aeka. Unataka kuogopa. Bali ameweka. Aliko nini? Ameweka. Mimi si ati namuogopa. Si ati namuogopa. Hauna pesa. Mimi si sio. Usivae kofia wewe. Wewe mwenyewe umetoroka kwenye unakuja kuomba chakula town. Unaomba chakula town. Ameomba chakula gani? Huni bega. Umekuja kazini peni. Wena uko na kierere wewe. Kula gani? Cheki umore atembea. Eka rungu chini. Eka rungu chini. Wachana na rungu yangu bro. Eka rungu chini. Ndakasiana na wewe. Siwachani. Kwani iko nini? Wachana basi na mimi. Eka wachana basi na mimi. Kabla jenge ushago kwenye kazini kuja kutumbua watu hii town. Wewe unataka kuibiwa watu town. Uko na kierere wewe bazenga. Unipinye kwani mini avocado. Enda upinye avocado bana. Wachana basi na nini. Ndakatiana na wewe. Nini. Sawa. Nini. Eka rungu chini ubonge vilo na bonga. Wache basi ni yeke. Kwani. Kwani mbea na kuogopa wewe. Kwani rada. Cheki kwanza hii. Kwanza hii. Yezi kuogopa. Yezi kuogopa weka hii. Nini. Wewe nipatia rungu yangu kijana. Nipatia rungu yangu manze. Nipatia rungu. Ndakumagio kaa unakunyo. Nipatie rungu yangu. Nizime kwani mimi ni simo. Mbona mnanibia rungu yangu? Basa nipatie rungu yangu niende kwetu. Nipatie rungu yangu. Cheki yake ende home. Cheki. Nipatie rungu yangu. Wawezi wawili. Nipatie rungu yangu bro ndakatiana na wewe. Wewe na hii sura yako inakaa ovyo. Sura ovyo una hadi maisha. Sura ni ovyo una maisha. Tafuta maisha kwanza. Uchungana nani wezi hawa? Nini wezi? Chunga hata watakuibia nini? Ah chunga kawa zako mzae. Ah tu si watu wazuri. Asi watu wewe chunga mandazi zako mzao wataweza beba di na naiba bucket toilet. Mzaitoroka hivyo mzaitoroka cha nisaidie kutoroka manze tutoroke mzae yani uwezi tuende mzae. Mbona mzae kuiba mandazi? Watu wanataka kuiba mandazi mzae tuende tuuze kwingine. Wezi wakubwa nyinyi. Ndapinda kuma hizo. Nawacha kunifanyia. Ndakupiga mawe wewe. Ndakupiga mawe. Wewe mwizi wewe. Sawa. Wacha ni si nimeenda kwetu. Uzuri nishawastaki nyinyi. Lazima mshikwe. Hold this man in the first place. Because this case thing looks this man that has this look at my face. Like I could have killed a lot of people. This man is not.